Asante sana Mr. Speaker. Umosh jakababa, 1 hour. Umosh jakababa, Yusuf Ali. Oh, mimi pia nitaanza na mada ya kitu nimeona leo. Mimi kama Umosh kitambo nizalewe. Leo nilikuwa kwa TV. Nione masoja day. Nione masoja day. Na nikaona tu koti ya Gasagwa na koti ya William Samuel. Hakuna point hata moja yenye Gasagwa na Ruto walitoa. Mimi nilitega sikio nione wenye walipigania hii Kenya yetu kama wakina Achieng'o Neko, James Orengo, wakina yawa ni wengi. So Mr. Speaker, leo tumeona kumbe hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali yenye imechanganyikiwa. Na ukweli imechanganyikiwa. Tulitega masikio. Na Ruto ni mjanja. Ruto alijua akipeleka soja day. Kasarani. Ama pareke Nyayo, ama lete pa Jakaranda, haitaja na watu. Bwana niko na point wachana mimi. Haitaja. Akapiga hesabu. Ati ndio watu waone niko na watu. Ndio watu waone nafanya kazi. Akatafuta grau kidogo kusinda grau yote hii Kenya. Akaenda kaweka watu. Sasa watu wamekufa huko. Hajaongea. Watu wamekufa huko. Hajaongea. Na kuna uwanja kubwa hapa Jakaranda. Kuna uwanja kubwa Kasarani. Kuna uwanja kubwa Nyayo. Kwa nini hakuona hizo apeleke watu? Kwa nini bwana usiwache niongee bwana? Kwa nini akiona utaenda huko? So, hii Kenya bila masojadi ama sere yote Kenya. Bila Raila Amolo Odinga, Ruto ameona. Bila Raila Amolo Odinga, hakuna kitu kinaenda sawa. Raila Amolo Odinga, leo ilikuwa siku ya William Samoei Ruto. Kesho baba. Kesho on Saturday Raila Amolo Odinga bana anga pardon mera. Kesho Raila Amolo Odinga baba, baba tumeona kuna kitu William Samoei Ruto amefanya leo. Kesho kuja Jakaranda ama aende Nyayo ufanye yako William Samoei Ruto aone venye itaja. Na umuambie venye wa vitu zinafanywa. Hakuna hata mtu hata mmoja William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua aliita jina yao. Hakuna. Asana ndio tumeona watu wakikufa. Juu watu walienda huko. Kitu ya kwanza njaa ndio iliwaua. Ni njaa iliwaua. Hakuna nafasi. Mtu amelala njaa siku tatu. Tena unambeba unapeleka kwa grao. Atakuja kusaga na wako njaa. Atazima hapo. Atazima. So, serikali ya William Samoei Ruto. Tuliambiwa ni bottom up. Hatukusikia. Imefika wakati. Mwenye macho ambiwi tazama. Tunaona venye serikali inatufanyia. For example kama juzi. William Samoei Ruto. Akaongea na Sakaja. Akasema. Tuliambiwa ni hustler. Na ninaona asula wengine waku town. Naongea 1 hour. Kuna asula wengine town. Endeni mumwage mayai yao. Zote chini. John your hustler. Saiki William Samoei Ruto anadeal na hii Kenya. William Samoei Ruto anadeal na wewe mwenye una kitu. Wewe si mulisema ni hustler. Ruto deal na hustler. Deal na sisi. Ni hustler. Deal na hustler. Walisema si uchawi. Ni maombi. Sisi tulikubali kukula uchawi yetu. Na uchawi ni tamu. Wakasema watakula maombi. Ndio hii sahi wanaona venye inafanywa. Na bado. Sio najua vitu wanapanga. Na sisi kama raia tunasemaga ukweli. Watu waliona na Raila Amolo Odinga kitu ungefanya baba. William Samoei Ruto ajui maana
ya Soja Day. Ajui. Ajui. So baba, mimi naomba kwa unyenyekevu. Ndio William Samoei Ruto. Aone kweli. Bado watu wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Baba. Kesho. Kesho. Mimi ni Jaluo. Kesho. Kesho. Ita watu Nyayo. Ama Kasarani. Amu kuja hapa Jakaranda. Na hii Jakaranda wenye najasa Jakaranda watu wawili tu peke yake. Ya Raila Amolo Odinga na Ezekiel peke yake. So mimi kama Abdullahi Yusuf. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Sheikh Ustaz Mohammed Ali Ruto anataka koma. William Samoei Ruto, unajua Ruto anataka tuende maandamano. Kulingana na vitu anafanya. Anataka tu tuende maandamano. Tulimwachia Nairobi ilikuwa free, hakuna kitu kilikuwa endelea Nairobi. Na kuna grao. Uko na bahati. Munyalikula wenye walikufa hapo. Ilikuwa chep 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 chep. Ingekuwa ni Utieno Nyango Dhiambu kwa irefu karetu ndindi. Sasa hivi tungekuwa maandamano. Bwana ongea.